How are you? Very good morning, Mr. Minor. What's going on, nigga? Talking about what you are veve. You are veve, mutu wanachonga, kuna watu wanachonga meno inaisha. Kabisa, by the way. Na kuna watu wana passion, na bidii kama watu wa veve. Hata hiyo meno ikingoka hivi. Ushaona mutu wanaitisha nyama atafune na ana meno. Anga mohan, my friend. Classic 105 Kasheshe with Orange. By the way, anaitisha nyama na ana meno. Hawa baba acha nitakula tu. Acha ningangane nayo. Na nikibogoe. Acha ama ni waje ni vadio tu. Acha ngangane nayo. I think you give up. Mpaka hiyo gum imekuwa ngumu inakuwa meno. The gum inakuwa meno. Yes. Zimange meno zilingoka zote. But there is only Meru guys, I don't see meno zao zikitoka. Za wale wengine zinangoka zote. Na meno ikingoka, unajua zangoka mbaga inakua anga bokoyo bokoyo. Jipe nyama intangana na. Na anaitisha nyama pale hivi buffet. Anaitisha hivi na kama. Na atatafuta na gamu. Iyo gamu imekua meno. Meno zilingoka zote. Hai sir, you are just the winner. Na pia napeana big kiss na hiyo. Girls, how do you kiss a guy who does veve? Si unasikia ni kama nini? Nini? Shavu. Extension of the cheek. Kama anatavuna mahindi na anatavuna nyama. Kiss ni nini? Kasheshe means gay.